Hizi ni pesa ngapi? Shika kwa mkono wako mwenyewe udone. Hesabu. 1500. Swali ni moja. Yeko mfuko kwanza. Aka, ni sawa. Haya. Haya basi huyu ashajekea kwa mfuko. Wacha tuone kama ataweza. Swali ni moja boga rahisi. Nakupa sekunde 10. Aha. Sekunde 10 kiisha. Naam. Kama haujaweza kujibu na nrudishia pesa yangu. Ah. Sawa. Naam. Kenya ilianza kuitwa Kenya mwaka upi? Na kabla itwe Kenya ilikuwa inaitwa nini? Kenya ilianza kuitwa Kenya 1963. Na kabla itwe Kenya, hiyo ni ngumu sana. Hiyo sijaifikiria hiyo. Na shilingi 1500 hapa, ningependa kupeana leo. Ni rahisi, kila mtu anafaa afanye ni kunijibu swali moja ambayo nitauliza. Swali ni hili. Ni mwaka gani Kenya ilianza kuitwa Kenya? Na before iitwe Kenya, Kenya ilikuwa inaitwa nini? 1963 wakati tulipata uhuru ndio ilikuwa ilianza kuitwa Kenya. Hapo before ilikuwa inaitwa colonial government. Kenya ilianza kuitwa Kenya mwaka upi? Na kabla iitwe Kenya, ilikuwa inaitwa nini? Nishaanzisha sekunde 10. Tulianza wakati tulianza Kenya tulianza 1963. Ni tulipata uhuru sasa ndio tukajifunia Kenya kuwa mketu kuwa Kenya. Lakini Kenya ilikuwa inaitwa Kenya tu? Yeah. Sawa. Sasa hivi kwa mkono wako ukiangalia nimempa shilingi 1500. Onyesha? Ndio. Hesabu mama. Ndio. 1 2 3 4 5. Swali ni moja rahisi sana. Ukiweza kujibu hili swali nakupa sekunde 10 kufikiria. Ukiweza kujibu basi pesa ni yako. Kenya iliacha kuitwa Kenya mwaka upi? Na kabla iitwe Kenya ilikuwa inaitwa nini? Tunahesabu. 1954. Hesabu, Kenya ilikuwa inaitwa nini kabla ianze kuitwa Kenya? Kenya ilianza kuitwa Kenya mwaka upi na kabla iitwe Kenya ilikuwa inaitwa nini? Uko na sekunde 10 kujibu. Kenya 1963. Na kabla iitwe Kenya ilikuwa inaitwa nini? Colonialism. Unaonaje? Sawa. Pesa iko sawa? 1500. Sana. Kwa sawa. Kenya ilikuwa inaitwa lini kabla yaje kuita Kenya? Na ilianza kuita Kenya siku gani ama mwaka gani? 1963. Mhm. Kabla iitwe Kenya ilikuwa inaitwa nini? Ilikuwa nchi ya koloni.